Madam, oh, ni hapa. Ulikuwa umepini hapa? Hapa. Twende. Sawa sawa, tumefika. Hapo ni ka distance lakini. Hapo akiko. Okay. Thank you. I really appreciate. Haya, umefika. Thank you. Sasa? Ule huyu ndo atakulipa, so atatuchape deal. Deal gani? Nairobi ni biashara, mtu wangu. Ngota kwanza. Hebu ngoja kidogo. Nani anapiga? Watu wana request. Unataka deal gani? Nataka juu huyu ndo analipa, nataka umcall, mwambie kabla kwa 2500, utasema umenitoa mbali. Yeye ajui ni pesa ngapi. 2500. Alafu nitajua vile nitakusort. Hapo nasi utakuwa umekula vizuri sana. Unajua kwa app ni 500. Walai. Usijali, sasa 2000 ya juu ndio vile nitakusort. Ufanye hivi, mpigie simu. Hii ndio mademu kumboka hii Nairobi. Nairobi tukumboka wewe. Unasema nini? Wewe ujui kazi wewe. Ujibiz. Kapu ni 500 lakini unamuitisha so alipe kwa hapa. Ngoja nikutumie. Akutumie wewe ndio asiamini ati. Sawa. Alafu tutachangana lakini si ndio? Nitakusort, usijali. Yes. Sawa. Call. Bila niongee na yeye ndio niamini. Anajua hiyo si namba yangu. Hello. Babe, nimefika. Ni 2500 utamtumia kwa hii namba, hata ni namba ya mtu wa cab. Nimeona kuna haja unitumie. Tupa 2500. Sawa basi, wacha tungoje. Harakisha kidogo. Naenda. No, ni mnoma. Acha tuwe. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Sasa fanya hiyo. 2500. Kwanza yako yenye umetumia ni 500, so ya juu yenye iko juu ni 2000. Tukawane acha. Sinakupea tu so for the inconveniences. Atuzo. Wewe kwa nini effort gani umetumia? Si nikupiga tu simu. Tuzo, mimi ndio nimekutoka, nimeendesha gari nilifua. Sasa nimekulipa bado 500 ya juu, hiyo ni 700 in total. Lakini sasa pia mata mwewe kwa tili ya 2000 ya 2000 na imetumwa kwa simu yangu. Unipe 200. Ni mimi naenda date. Ni wewe unaenda? Ni wewe unaenda date ama ni mimi? Nimi ndio date. Exactly. Najua wewe ndio utaumia. Wewe ndio pesa ambayo mimi nimetuma. Ni chali yako. Exactly. Nitumie hiyo don, nitumie 1800 baki na 700. 1800 200 aache. Tushare nusu nusu. Hata kama wewe ndio unaenda kuumia. Nusu na kuna kitu umefanya? Nusu na deal yangu. Nusu umestrike deal na wewe. Deal ni yangu. Boyfriend ni wangu. Pesa ni zake. Ni mimi naenda kumuona. Wewe unakujia wapi? Tukawane nusu nusu. Ama nimpikie simu basi. Nimpikie simu. Nichome. Unachoma nini? Unachoma ya nini? Unachoma ya nini? Utakuwa umefaidika na nini? Ukichoma hata hiyo tu sio upati. Bure tu. Ni akili gani mwisho natumia? Mwisho. Ati mwisho. Mwisho ni kufika hapa. Usikuwe na usapere mingi sana pia wewe. Mimi niko hapa mboka. Na hiyo pia tujakuja. Mwisho. Labda nikutumie 3 so ikienda sana. Simu ndio niko na pesa. Simu ndio niko na pesa. Kauka basi. Na pesa yangu. Tushe nusu nusu. Sao sao. Wanaume, unijui wewe. Nimekwambia unijui. Hakuna mali unaenda. Hata iri nikalie gari yako tu uende na mimi kama nimekalia. Wachi kwa drama. Kujeni muone anataka kuipia boyfriend wake. Yeye anakusumbua wewe. Nimeli boyfriend wake ame tuko in the suburbs atupigangi kelele. Huko tunanga kelele. Kujeni muone. Hakuna venye nini una benefit na benefit. Nikutumie zao. Tao ukuleta mzima. Nikutumie zao. Ya kupiga tu simu. Nikutumie zao. Chali ni wako. Nikutumie zao. Mume ulikuwa unamjua bila hiyo ungepata hiyo tao. We are fixing this nation for the boy child. Sawa, naenda. Hakuna mali unaenda. Naenda. Wacha tukae hapa basi. Wacha tukae. Tukae hapa. Nipigie boyfriend niko nimpikie akuje. Nimpikie akuje. Nimpikie akuje. Mbona unakuwa mgumu? Hebu usimpigie simu. Relax. Nimpikie. Relax. So? Usikuwe mtiaji. Tuende kwa Tatumia punch. Punch? Hapana. In fact sasa nataka Unaye anataka tu drama. Utaki 200. Nataka 2500 in fact. Ya nini? Ukule 8. 8 so mimi? Yeah. Chali ni wangu. Wacha niende pasi. Pesa. Ama nimpikie simu.
Oh my God, oh my God. Si nimekupatia pesa. Nimekupea deal hata ukua nayo. Madam, tunasumbuana sana. Tunasumbuana sana. Wacha nilock hii gari. Unalock gari unaenda wapi? Unaniachia gari yako nifanyie nini? Paki nayo. Basi nipe so mbili. Hakuna so mbili nakupea. Basi so. Goja after 2 hours nita. 50 bob. Anaenda kula lunch mimi. Sasa nimehata. Paki na gari. Maisha gari naishi Nairobi. Ah. Tuwe gari yake iende.